Tuelekee sasa katika kaunti ya Kisii ambapo kama jamii nyingi hapa nchini, kujifungua ni kama lazima kwa kila mwanamke. Hata hivyo, changamoto za kupata mtoto zinapoingia, wanawake hutengwa. Na kuzidisha, jamii nyingi za eneo hili la Nyanza Kusini hulazimika kuwa na angalau mtoto wa kiume. Chrispine Otieno anaangazia juhudi za kikundi kimoja cha kina mama kinachowaleta wanawake wasio na uwezo wa kujifungua ili kukabiliana na unyanyapaa katika jamii. Katika kijiji cha Jogoo viungani mwa mji wa Kisii, tunafika nyumbani kwake mama Josephine Kerubo akiendelea na shughuli zake za nyumbani akisaidiwa na mumewe Hezakia Nyamwea. Wawili hawa wameishi kwa zaidi ya miaka 30 bila mtoto. Hali hiyo ikiwafanya kukejeliwa katika kijiji hiki. Wakati mwingine hata waliathirika kutokana na msongo wa mawazo. Sisi kama wamama ambao tupate watoto, hatuna mtu wa kutuchali. Hatuna mwenye anatuonea huruma, hakuna mwenye anatujua. Hali kama hiyo ilikuwa inakumba mumewe kijijini, akishinikizwa kuvunja ndoa yake ili kuanzisha familia nyingine ili apate watoto. Madharau yenyewe kwa poma haikozi. Hata kukienda kwa vijana wengine wanakaa, naambiwa wewe ni nini unaongea? Wewe ni bure. Lakini mimi nimefumilia kukaa na huyu niko naye. Lakini kama hadithi ya Sara na Abrahamu katika Biblia takatifu, wawili hao walijaliwa mtoto wa kike miaka kadhaa baadaye. Bahati mzuri Mungu naye akanipatia msichana, na mimi nimetoseka kuwa naye. Mwenye ananitarau aendelee tu. Ni kutokana na masaibu yao ndipo waliambiwa kuhusu kikundi cha Mothers of Unborn kilichoko eneo la Nyamatara viungani mwa mji wa Kisii. Hapa kina mama wasio na uwezo wa kupata watoto na wale wanaobaguliwa kwa kuwa na watoto wa jinsia moja huja pamoja kujiliwaza na kupata ushauri kwa wataalamu jinsi ya kukabili unyanyapaa unaotokana na dhuluma hizo. Helen Nyabonyi ni mwanzilishi wa kikundi hicho alichokibuni mwaka 2019. Anatuelezea masaibu ya wengi hapa. Tunaongelea juu yao wa mama na wababa katika familia zetu wenye wananga watoto, wale hawajazaa watoto wao, ama pia kunao wa familia zenye wamezaa watoto same sex, yani watoto kama ni wasichana pekee ama vijana pekee. Kwa mujibu wa mila na tamaduni ya jamii ya Bagusii, kukosa mtoto wa kiume katika boma lako huletea wengi changamoto tele, hususan kina mama. Lengo ni kuendeleza jina la boma na mara nyingi husababisha ndoa kadhaa kuvunjika. Kama mama kuna wasichana, nimeona wamama wamefikisha hata 12 girls. Hii au wasichana 12, baba anamwambia ujazaa baba, nataka mtu aitwe jina la babangu mwenye alikufa, ama nataka unizalie babu yangu. So wamama wako na stigma. Shawakusha, kikundi hiki pia kinafanya miradi kadhaa ya kuwapiga jeki kiuchumi, japo wangali wanatafuta uungwaji mkono kutoka serikali ya kaunti na serikali kuu. Mwenye ako na mtoto na mwenye hana, wote, sisi wote tuko pamoja. Tusukumane mpaka tumalize umwenda tukiwa pamoja. Chrispine Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.